Mani. Ashira. Yaga beka bida idia ni skin ya jiko wana watu kwa zesa. Na kula si? Ha? Gund Ashraf na ita pala, na Italian skin. Kwa pala sa hizi zemu. Ne baba sukuli la. Baba. Ripota wange. Eh? Sebo. Walu gai bamita siman jebishi ali ao gai bouncer alien skin mwela bide nukuma ya bide namba yengirina tati yungu nga atam la mkuu ya shida yako wale nyo pache ni mkabuka hii mkuba kia na haya kayuga nisi mbuna wana wa yungu sikin Bakuwa kugani bouncer wa alien skin asamba ali mu heavyweight championship mu Uganda mumanyi bulungi Buganda wange simanyi enya juko juko 16 mumanyi bulungi ye kati munaye ngokutaro ruko ajamu wale sikine mbwa inayo badina serenga bana babadde nabo Tebalina bali bali na nako. Juki ya ne palaso mubi, alinamu mkono palaso. Akuma. Kwa wali ndia. Kati ate mwana wali ya mbanchari ya sikini watitula wati akula kule mendele. Nima na wana ima ina training, inti nye kada ina kwa mbani. Ali ya nisikini kalinamu, katualo gaiba mwita juko. Na mkunyu miza ako. Gaiba mwita juko 16. Kwa wana kwa chikere menti. Aha. Ababana bakuwa. Ababana bakuwa bali na nako. Yali ya ninga yomu tutali na amu. Mbamanyi kamili ya ne kamili ya kubo waboda baba simu za mubuli video katika video ya kari ikinga obumu ya ya baita katia ne kafuruma kubanzo mwana ngambi na itamanyi video ya kumye wala runa abadewa kebo tisimule mba tena ichi yala alasa wata ambazo kwe sotinga na jinsikini wala wangula kune wali kakanya la hiya ni wakakana kata ati mbuwa mwe yudu nanyi Mukamumu ngana wangali kama ngali. Nava akote pamutute. Kwa mbuki pete. Ni mkumi la mbazira tone. Kwa muka video kaya kala. Walumu video msatu. Kata kukusabe mbuka ya mbazira tone. Ise onka kuweleza. Mkumi ilo miya ita kwa hata. Yani ilu mpate kwa juki ya studio ya mbazira. Ya okumbi. Wanzi. Kwa mbuka kari ya kari nizika samba. Mwakali ya ukatono. Kabila njane melodi. Kati melodi yomu kutime baki nga palaso. Kuruzko yono. Yesebo. Kari ya nisikini alino yomiyaye. Mamita. Eni ya juko. Juko something. Juko 16 oba. Akuba. Alina kuyenka na ya kamili. Ala. Neba wati palaso chimukubi yembi. Chimukubi yembi. Chimukubi yembi. Chimukubi yembi. Kiwamvu umutatu mwaka kwenye gide kuchisenge anda mwenye gide mkuchisenga wana mkubempi motherfucker bichi bichi kare kare ngana nonya kupala sencha mbade nukubela na hile ilo ni mbi nkutwe munga bobi manye vyangi kati ngana bela na hile nchache manye rehearsals azumala dio ha achemanya azumala weekend rehearsals nida Okula mbaga kwa di, kwa anga satu wei. Chimanya zumarancha rehearsals. Au wenyini wakolea rehearsals. Chimanya zumara weekend, chimanya. Kale, meyanzi za reporter. Kale, sewa.
kale swali ya.